Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote pale unaponisikiliza. Kwa majina naitwa Apostle Justin Semba. Wale watu ambao tulikuwa tunasali nao kwa Boniface Mwamposa wananijua vizuri kabisa kwamba ni mtu wa aina gani. Nimeondoka pale nikiwa sina makando ya aina yoyote. Nilipoenda kwa mtumishi Ezekiel Odelo pia niliweza kuondoka pale nikiwa sina skendo ya aina yoyote. Lakini leo nipo mahali hapa kukwambia wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza ya kwamba yako maneno ambayo yanazuka. Watu wanasema ya kwamba mimi ninaponya kwa kutumia nguvu za giza. Wako watu wengi wanasema ya kwamba mimi natumia nguvu za giza kwa ajili ya kufanya miujiza. Lakini leo ninataka niende nikakwambie situmii muujiza wa aina yoyote. Na ndio maana wakati Mungu amenitoa kwa Boniface Mwamposa, alinionyesha ya kwamba hakuna kitu kingine ambacho tunatakiwa tutumie watumishi isipokuwa jina la Yesu peke yake. Isipokuwa jina la Yesu peke yake. Hata nilipotoka nikaenda kwa Ezekiel Odelo pale nchini Kenya, nikaabudu ndani ya miezi 6. Mungu pia aliweza kunionya. Akaniambia sijakuita ili uje kuiga utumishi wa mtu yoyote. Sijakuiga ili uje uige vitu ambavyo wanatumia watumishi wengine. Nimekuita ili usimame wewe kama wewe, kwa sababu najua nimekuita katika wito gani. Hivyo usiige chochote. Na ndio maana watu wengi sana wamekuwa wakizungumza. Niliweza kuondoka na waumini wengi sana kwa Boniface Mwamposa wakanifuata, ni kwa sababu wanajua ni jinsi gani ambavyo nilikuwa naita jina la Yesu Kristo, malaika wanashuka na wanaohudumia watu. Nilipoondoka ndani ya lile kanisa, hadi watu waliniambia kwamba nimetumia uchawi, lakini hiyo skendo ilizima. Nilipoenda nchini Kenya kwa Ezekiel Odelo, niliabudu ndani ya miezi 6. Kule sikukumbana na kitu chochote kwa sababu Mungu tu, Roho Mtakatifu alinitoa kimya kimya. Na kuna baadhi ya Wakenya ambao waliweza kuwa marafiki zangu mpaka leo waga wananisikiliza kile ambacho ninakizungumza. Lakini leo ninakuja kutoa siri nyingine iliyonifanya niweze kuondoka kwa Boniface Mwamposa pamoja na kwa Ezekiel Odelo na kuweza kupewa maono na Mungu Roho Mtakatifu ya huduma ya uamsho ambayo itakuja kuwasaidia vijana pale mbele, ambayo inaitwa The Lighting of Jesus Ministry, ambayo inatoka katika kitabu cha Yohana 8 ule mstari wa 12. Nataka tu nikwambie kitu kimoja. Nilipoanza kuwafungua watu pale kwa Mwamposa, kuna mama nilimponya kisukari. Yule mama akaenda kuelekeza watu wengine ambao walikuwa wanaumwa, walikuwa wanaabudu pale kwa muda mwingi na hawapati uponyaji. Waliponifuata mimi nikawaambia ya kwamba nyinyi mmekuwa mkitumia maji kama mzee ambavyo anaelekeza, lakini haya maji wako watu ambao wanatakiwa watumie. Sio vibaya kutumia maji, lakini mimi ufunuo wangu si wa kutumia maji, ni kuwaita damu ya Yesu Kristo na jina lake takatifu, jina tulilopewa wanadamu, ambalo Petro anasema ya kwamba hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Kwa hiyo nilipoanza kumponya yule mama kisukari, akaenda kuambia wenzake ambao walikuwa muda mwingi wanakaa pale kanisani, wanafunga na kuomba, lakini hawaoni matokeo juu ya yale ambayo wanatamani yatokee katika maisha yao. Ndipo nilipoanza kuwapa diet ya kiroho kwamba bwana, wewe una tatizo 1 2 3, una tatizo la uchumi. Okay, ili uweze kuepukana na masuala ya uchumi, amka saa 11, soma kitabu fulani fulani fulani. Na hata hapa kuna baadhi yenu watu ni mashahidi ambao mmekuwa mkitoa ushuhuda ya kwamba baada ya kusoma baadhi ya Zaburi, baada ya kusoma baadhi ya maandiko, mmejikuta ya kwamba mnaishi katika maisha ambayo si kama yale ya mara ya kwanza. Ndivyo ambavyo nilitoka pale kwa Mwamposa, watu wakiwa wananiamini ya kwamba mimi situmii chochote. Kwa hiyo maneno yalipoanza kuzuka, nilipoonekana ya kwamba ninataka kuanzisha huduma ndani ya huduma, ndipo Mungu Roho Mtakatifu aliweza kuniondoa. Kwa hiyo kuna mambo ambayo niliweza kuyaona ndani ya huduma ilichonifanya ya kwamba mimi huduma yangu haitakiwi kuanzishwa ndani ya huduma, inatakiwa ianzishwe nje ya huduma. Nilipoanzisha huduma nikakuta sijaiva, ikabidi sasa nimuulize Mungu Roho Mtakatifu ya kwamba je, ni wapi tena nitapata nafasi ya kwenda kujifunza masuala ya huduma? Ndipo Mungu Roho Mtakatifu akaniambia, kwa sasa hivi sitaki uende kujifunza katika nchi ya Tanzania tena.
Sitaki uingie katika huduma ya Mtanzania yoyote, bali nahitaji uende katika mataifa haya ambayo nitakuonesha. Mungu akanionyesha Zimbabwe, lakini sitakwambia ni mtumishi gani Mungu alinionyesha huko. Lakini pia Mungu akanionyesha taifa moja linaitwa Zambia, nchi ya Zambia, ya kwamba kati ya hizi nchi sasa, Zimbabwe, Zambia na Kenya, kwa sababu ya uchumi, kwa sababu nilikuwa sina huduma kubwa, nikaamua niende katika nchi ya Kenya kwa sababu nauli yangu ilikuwa ni ndogo.